Masomo ya misa takatifu Alhamisi kipindi cha Noeli. Somo la kwanza. Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa 7 hadi 10. Somo katika barua ya kwanza mtakatifu Yohane. Wanangu, asiwadanganye mtu. Atadai uadilifu ni mwadilifu, kama yeye alivyo mwadilifu. Atadai dhambi ni wa shetani, kwa maana shetani ametenda dhambi tangu mwanzo. Kumbe mwana wa Mungu ametokea kusudi ayavuje matendo ya shetani. Kila aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu begu ya Mungu imo ndani yake. Huyo hawezi kutenda dhambi, kwa sababu amezaliwa na Mungu. Watoto wa Mungu na watoto wa shetani hujulikana hivi: kila asiyetenda maadilifu wala hapendi ndugu yake si wa Mungu. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu. Zaburi ya kuitikizana. Zaburi sura ya 98 mstari wa kwanza, 7, 8 na 9. Kitikio: miisho yote ya dunia imeuona wokovu wa Mungu wetu. Miisho yote ya dunia imeuona wokovu wa Mungu wetu. Mwibieni Bwana wimbo mpya, kwa maana amefanya mambo ya ajabu. Mkono wake wa kulia na mkono wake mtakatifu umemletea ushindi. Miisho yote ya dunia imeuona wokovu wa Mungu wetu. Bahari na ivume na vyote vijazavyo, dunia yote na wote wakaao ndani yake. Mito na ipige kofi, makofi. Milima na iimbe pamoja kwa furaha. Miisho yote ya dunia imeuona wokovu wa Mungu wetu. Mbele ya Bwana, kwa kuwa anakuja kuihukumu nchi, atauhukumu ulimwengu kwa haki na mataifa kwa adili. Miisho yote ya dunia imeuona wokovu wa Mungu. Mara nyingi na kwa namna nyingi Mungu alisema na mababu zetu kwa njia ya manabii. Siku hizi za mwisho amesema nasi kwa njia ya mwana. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Utukufu kwako e Bwana. Yohane sura ya kwanza mstari wa 35 hadi 42. Wakati ule Yohane alisimama tena huko pamoja na wawili wa wanafunzi wake. Akamwona Yesu akipita jiani, akasema, tazameni mwana kondoo wa Mungu. Wala wanafunzi wake wawili waliposikia hayo walimfuata Yesu. Yesu akageuka akawaona wanamfuata, akawauliza, mnatafuta nini? Nao wakajibu, Rabi, inayotafsiriwa mwalimu, unakaa wapi? Akawaambia, Joni mtaona. Wakafuatana naye, wakaona, wakashinda kwake siku ile. Ilikuwa saa 10. Andrea nduguye Simon Petro alikuwa mmoja wa wale wawili waliomsikia Yohane na kumfuata Yesu. Huyo alikutana kwanza na Simoni nduguye, akamwambia, tumemwona Masia, inayotafsiriwa Kristo. Akampeleka kwa Yesu. Yesu akamtazama akasema, wewe u Simoni mwana wa Yohane,
utaitwa Kefa, inayotafsiriwa Petro. Injili ya Bwana. Sifa kwako, e Kristo.